Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, nashukuru sana, ni siku nyingine tena nawaleteni video nyingine. Kwanza nataka niwashukuruni sana kwa kuzidi kuangalia video zangu na kuzidi kusubscribe, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko pamoja, tunaendelea na maisha, tunajua. Siku ya leo nimeona niwaleteni funzo moja ambalo nadhani ni muhimu sana katika maisha ya mtu ambaye anataka kujifunza muziki. Ni kitu muhimu sana kuelewa muziki, kwamba muziki unaenda vipi na watu muziki wametengeneza vipi, kwa sababu kuna mfumo ambao umetengenezwa kimuziki, na ukielewa basi katika kukua kimuziki itakuwa rahisi sana kuliko kujifunza muziki uelewe, kwa sababu unaweza kujikuta unapiga gitaa, unaweza kujikuta unapiga keyboard, kitu chochote unachokitumia. Kitu muhimu kwanza ni kujua muziki kundani zaidi. Kwa hiyo nimekaa chini nikafikiria kwamba niwaleteni somo ambapo kweli sitakuwa napiga gitaa, sema nitakuwa naonyesha mfumo na vigezo mbalimbali ambavyo unatakiwa uvielewe. Tukianzia chini katika muziki, jinsi mfumo waliotengeneza, kwanza katika muziki kuna noti 12 ambazo katika muziki, katika mfumo wa kawaida ambao watu wanaotumia sasa hivi, kuna noti 12 ambazo ndio zinatumika. Na katika hizo noti 12 kuna herufi 7 tu ambazo tunazitumia. Kwa hiyo nikiandika hapa kwenye tuje hapo kwenye nani yetu, tufanye ya kwanza, tufanye naanza kwenye tuanze kwenye A, B, C, D, E, F, G. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi hapa ndo herufi ambazo zinatumika katika muziki. Naona bwana. Na sasa ni hapa, hizi hapa noti ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hapo mtu mwingine utaweza kwa noti zingine ziko wapi? Kwa sababu hapo naona 7 tu. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo katika unavyotoka katika noti moja unaenda katika noti nyingine, kuna kitu wanakiita sharp au flat. Ukiunapanda inaitwa sharp. Ukiunashuka ndio inaitwa flat. Kwa hapo katikati tuseme tunapanda. Ukiunaenda hapa ukitoka hapa kwenye A ukienda kwenye B ndio unajikuta kuna ile pale wanaweka inaitwa A, unakuta wameandika wanaita A sharp. Kwa note naipandisha. Ukitoka kwenye B kwenda kwenye C hakuna sharp wala flat. Yaani inaenda moja kwa moja kwenye C. Afu kutoka kwenye C kwenda kwenye D hapo naweka C sharp. Inaandikwa hivi. C sharp. Afu kutoka kwenye D unaenda kwenye E, unaweka D, D sharp. Afu kutoka kwenye E kwenda F, vile vile hakuna sharp. Ni sawa sana kwenye B na C. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja kwenye F. Afu kutoka kwenye F kwenda kwenye G, kuna F, F sharp. Afu kutoka kwenye G ndo unarudi kwenye A, ngoja niweke A hapo kwa sababu ndo unarudi tena, ndo unakuta kuna G sharp. Kwa tukizihesabu inakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alafu tena unakuwa unarudi kwenye A. Asa ukiunashuka, kwa hiyo hapa hivi nimefanya kama ukiunapanda unaenda juu. Ndo zinaitwa sharp. So ukiunashuka, ngoja nizindike hapo, ukiweka mstari hivi. Hasa ukiunashuka umeanza kwenye G unaenda kwenye F kwenye upande wa chini, ndo unaweza ukaita G flat. Naandika unaweka G alafu na ni ndogo hapo. Alafu ukitoka kwenye F unaenda kwenye E, kama nilivyokuambia hamna kitu. Yaani mtu anakuta awake amna flat. Afu kitoka kwenye E kushuka tini kwenye D unaweza kaita E flat. Afu kitoka kwenye D unaenda kwenye C
inaitwa D flat. Afu kitoka kwenye C, unaenda kwenye B, amna kitu chochote. Amna flat wa sharp. Afu unakuja kwenye B, unaenda kwenye A, ndo inaitwa B flat. Kwa maana nyingine inakuwa kwamba A flat, A sharp na B flat ni noti moja. Unavyosikiliza zinafanana, hazina utofauti. Na vile vile C sharp na B flat zinafanana kwa sababu unapoenda juu ndo unapoita C sharp, ukishuka chini kwa sababu unaendelea kwenye D ndo unakoita D flat. Ila zinakuwa zinafanana. Hasa na kitu kingine wakakifanya katika muziki, nimependa kwanza ufahamu kwenye kutokana na herufi zinavyoenda A B C D E F G A. Sema sasa kutokana na jinsi walivyopanga muziki, hawajaanzia kwenye A, wanaanza kwenye C. Wanaanza katika C. Kwa hivi. Kwa kwenye C, kwa inakuwa C. Hapo unaweza kuweka C sharp kitaka. Hapo tunaweka D. Hapo tunakuja E. Hapo tunakuja F. Hapo tunakuja G. Hapo tunaenda kwenye A. Hapo tunamalizia na B. Kutoka kwenye B tena unarudi kwenye C. Ushaona ba? Hasa hapa katikati unaweza kukuta C sharp, na hapo unaweza kuweka kidogo tu, acha tuweke D flat. Hapa tunaweka D flat katikati. Hapo tunaweza tukaweka, huko tunaweka D sharp. Hapo tunaweza tukaweka E flat. Tunashuka. Hizi hapa tu ni majina, sema katika sound zinafanana. Hapa hamna kitu chochote. Hapa tunapita tu, hapa tunapita. Hapo tunaweza kuweka F sharp. Hapo unaweza kuweka G flat kwa unashuka kama nilivyosema. Kidudeki ndo ya alama hivi ndo wanasoma sharp. Ukiona katika muziki afu nani B ndogo ndogo hivi inaitwa flat. Sharp. Tukaandika kama hivi, sorry kuandika katikati. Sharp ya hapa flat. Kwa hiyo tukatoka hapa kwenye hapa tunakuja G sharp. Hapa tunarudi kwenye A flat tunashuka chini. Hapa tunakuja A sharp. Hapa tunakuja B flat. Hapa hamna kitu. Tunarudi tena kwenye C. Kwa maana nyingi ndio unakuta watu wakiwa wanafundisha mafunzo wanapenda sana key ya C. Ni mambo ambayo mwingine nitaendelea kwa muda mwingine. Sema kwanza unapaswa kwanza uelewe system kwamba katika muziki tuna noti 10 na ngapi? 12. Na hizo noti katika kuzipa majina ndio umezipa majina kutokana na herufi za hapa saba. Tukianzia kwenye C, tunakuja kwenye C sharp au in C sharp sawa na D flat, afu naenda kwenye D, kutoka kwenye D unakuja kwenye D sharp au unaweza kaita E flat, afu naenda kwenye E. Ukitoka kwenye E kwenda kwenye F hamna kitu chochote, afu unatoka kwenye F sharp ni sawa na G flat kwa sababu unashuka, unaenda kwenye G, afu unakuja G sharp sawa na A sharp, unakuja hapo kwenye A hivyo hivyo, unaenda kwenye B hivyo hivyo, unakwenda kwa sababu ukitoka kwenye B unarudi kwenye C, kwa mzunguko unakuwa unazunguka vile vile. Hizo hapo ndo note 12 ambazo katika muziki inabidi uzielewe, yani ndio zinatumika kote kote katika chombo chochote cha aina kile ambacho tunakipiga. Kwa hiyo mfumo hapo kishawelewa kwamba kumbe kuna noti 10 na kuna noti 12 na hizo ndo noti zio. Na vyombo jinsi wamevitengeneza noti zimepangwa tofauti. Kwa hiyo inategemea na chombo kile unachokipita unachokipiga. Sasa ndio inabidi uelewe kwamba noti gani ulizokuwa nazo. Na hata kama unataka kuwasiliana na watu wengine, wapo ndio mfumo. Ngoja kwanza, kwa muda kidogo hapa. Kama sawa hili samani kwa kufuta, na hisi unaweza kama unataka kuandika, unaweza kuandisha video nyuma na ukapoze afu ukaviandika. Nikupeleke pasta. Hivyo sikujua naona inanyia hapa na kwa nguvu kutoka.
tuendelee sasa. Sawa, kwa kweli tushajua kwamba ngoja tuweke hapa mfanye C D E F G A B hapo ndo kwenye C. Asa kuna lugha nyingine ambayo tena wanakuwa wanatumia katika muziki, ile ni lugha ya kimataifa, kwa sababu kuna nchi zingine ambazo wanakuwa watumia herufi hizi hapa. Kenda kama China watumia herufi hizi hapa. Kuna nchi zingine herufi zao zinakuwa tofauti tofauti. Ndio maana katika muziki unasikia ile do re mi fa sol la ti do, kwa hiyo hapa ndo unakuwa na C ndo unaweza kukaita kama do. Hapa inaitwa re. Hapa ndo mi. Hapa ndo fa. So la ti do. Unaweza nikaweka C ile C ya juu. Do do ya juu do. So do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo hapa ni lugha ya kimataifa. Sema hapo tunapokwenda kwenda China wanakuwa wanafundisha is not katika mfumo wapo. Mfumo mwingine ambao wanaweza kutumia ndio wanaweza kusikia 1 2 3 4 5 6 7. Hapa 8 8 ni sawa na 1. Unaweza kaita 8 au unaweza kaita 1. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo is the upper notes ndo mfumo wa kwanza inabidi ujue unapokuta watu wanaongelea kuhusu note. Kwa hivyo hizi note ndo note 12 ambazo zipo katika muziki. Hizi hapa ni herufi 7 ambazo zinakuwa zinatumika. Kumbuka hapa katikati tunakuwa na C sharp, kidogo hapa tunakuwa D sharp, hapa hamna kitu, F sharp kwenda kwenye G, G sharp, hivyo. Kwa hiyo sasa nikisema nilete gitaa, ngoja nijaribu kuonyesha kitu hapa. Labda sijui hapo kama unaona vizuri. Kama tunavyojua kwenye gitaa, na ni ya kwanza hii hapa ya juu ni E. Nyuzi hapa ya juu E. Inene ni E, inaitwa E. Kwa hiyo ni note ya E. Kwa mfano tukiwa kwenye gitaa, kwenye keyboard inaweza kabadilika, inaweza kawa ukianza pale mwanzoni labda ile pale inakuwa ni C. Kwenye keyboard ni nani ya kwanza ile inakuwa ni C. Sema tu kwa sababu sasa hivi natumia gitaa. Tuseme hapo ni mstari ule wa gitaa. Tuseme ile hapa ni ile ni wapo. Ni hapa. Kwa hiyo ngoja nilichore gitaa ili uweze kuona vizuri. Tuseme huko ndo mwisho wa gitaa. Samahani, nilichora gitaa, sema ndo hivyo tu nimechora ili mradi tu uweze kuona. Kwa hiyo hapo tuchukue ndio ile nyuzi ya juu. Ile nyuzi ya juu. Ndio inaitwa E. Now kumbuka ukianza kwenye E unaenda kwenye F. Afu naenda kwenye G, afu naenda kwenye A, kwenye B, kwenye naenda kwenye C, unaenda kwenye D, afu naenda tena kwenye E. Kwa hiyo hii hapa ukiipiga ikiwa hujashika kitu chochote ndio unaipiga tu hapa kama hivi. Hivi. Na sijashika kitu chochote na kwa E. Kwa hiyo ndio inakuwa inaanza kwenye E hapa E. Kwa ndo unaona hivi vidude, unaona hivi vidude vimewekwa kwenye gitaa. Vile pale ndo vina kuletea maana ya note. Hii hapa ikiwa ujaishiki na kwa hii. Ukishika hapa, ndo ile pale unakuta ipo F. Kumbuka tunapanda juu kwa sababu tumeanzia kwenye E na kwenye F. Kutoka kwenye F, ukija, kumbuka uende moja kwa moja kwenye G, unaenda kwenye F sharp. Ukitoka kwenye F sharp, unaenda kwenye G. Ukitoka kwenye G, unaenda kwenye G sharp. Ukitoka kwenye G sharp, unaenda kwenye A.
Ukitoka kwenye A unaenda kwenye A sharp. Ukitoka kwenye A sharp unaenda kwenye B. Ukitoka kwenye B unaenda kwenye C. Kumbuka. Afu unaenda kwenye C. Na video hapa ni msogeza tena huku mbele kwa sababu naona ile mjuzi naendelea. Sema ushaelewa kwamba hapa nimechora nini. Na hivi kwa kwenye C unaenda kwenye C. Kwa C sharp, kwenye C unaenda kwenye D. Afu unapanda tena juu unaenda kwenye D sharp. Afu kwenye D sharp tena unarudi kwenye E. Hivyo hivyo yani unavyozidi unavyoenda unazunguka sababu hapo hapo ni mfumo wa gitaa. Kwenye keyboard ikianza kwenye C kama ile pale yenyewe inakuwa C. Kile kidude cheusi kile kinachofuata inakuwa C sharp na kuendelea tena kwa D. Kile vile vidude vyeusi vile unavyoona kwenye keyboard vinakuwa ndo sharp sharp au flat ukishuka chini. Kwa hiyo nikianza hapa ningeza huku nikishuka chini ndio nitasema E flat D flat hii hapa sasa na C hapa mna kitu chochote kwenda kwenye B hapa na hapo iende ta B flat na hivyo ushapata maana yake. Ah ngoja sasa nikuonyeshe kwenye gitaa. Kwa hiyo inakuwa ndo hivi. Hii hapa ni E. Nikishika hapa naona hivi vidude vilivyochora hivi. Nikishika hapa inakuwa F. F sharp. G. G sharp. A. A sharp. B. C. C sharp. D. D sharp. Hapo ndo tena kwenye E. Unavyoendelea tena unaenda F kama ulivyoanza. E E sawa sawa sema E ya juu. Sawa sana noti ya kwanza ya ni E. Hata ukisikiliza yani sounds zinakuwa zinafanana. E E ukiacha E. Hasa ukija nyuzi hapa ya B hapa E hapa inayofuata hii. E inaitwa A. Inaitwa A. Kwa hiyo kitakujua noti zilizokuepa hapo unaenda vile vile unaenda kwenye A. Unafuata mfumo ule alafu ukishika hapa chini na kwa nini na kwa A sharp alafu na kwa B na kwa C unafuata mfumo ule unapanda juu. Ukitaka kujua wapi hapa ya 4 hapa inaitwa D. Ukishika hapa chini hapa mwanzoni hapa kwenye D na kwa D sharp alafu na kwa E F F sharp G hivyo hivyo kija kwenye hapa ya 3 inakuwa G. Inakuwa G sharp. A. A sharp. B. C. Hivyo hivyo afu kija hapa ya pili ni B. Ukishika hapa chini inakuwa C. C sharp. Hivyo hivyo kwenda juu. Kwa hiyo utajikuta noti zote hapa zipo kwenye gitaa unazielewa kutokana na mfumo huo. Kwa sababu kila sehemu unaposhika yani fikiria kwanza kiwa open afu panda kwa juu juu utajua note iliyokuepo hapa. Ndio jinsi watu wanavyojifunza kujua note ambazo zilipokuepo kwenye gitaa kote kote. Sema mfumo rahisi wa kuweza kuzijua kwanza inabidi ukalili kwanza hii hapa ya panani ya kwanza nyuzi ya kwanza ukalili zote zilizokuepo hapa. Na hapa nyuzi ya pili hapa ukalili na ni zote hizi. Note zilikuwa hapa majina yake. Ukishajua hizi mbili ukishaziweka kichwani basi zingine zitakuja kutokana ya mwisho hii. Na ya hapa ya kwanza ndio zile kile kilichokuwa zinafanana. Ili hapa ni kwa ili hapa ninavyoonyesha ni kwa watu ambao wanapiga gitaa. Sema kwa mtu ambaye anapiga keyboard jinsi zilivyopangwa inaweza ina, keyboard kina ndio vile vile inakuwa nani ya kwanza inakuwa octave ya kwanza, octave ya pili, octave ya kwanza na ya pili zinafanana. Sema ya kwanza ukishajua hapa ndio ina sharp na octave ya pili unaendelea tusema kwenye gitaa tofauti ndio hivi ninavyoenda. Kwa hiyo niko nasema ukishajua hizi mbili hizi mbili ukizijua yani ukishajua note zilizokuwa hapa basi hii hapa kuijua ya tatu itakuwa rahisi. Unajua vipi? Ukihesabu unaona kutoka hapa hapa ulipo tuseme hapa ni F. Ukihesabu 1 2 3 afu na hesabu tena 1 2 3 note hapa na hapa zinafanana ndio zinaitwa octave. Unahesabu 1 2 3. Unatoka hapa tena 1 2 3. Hii na hii inafanana. Kwa hii na hii zinafanana. Hii hapa.
hivyo hivyo hivyo. Hata kwenye hii hapa unafanya hivyo, unaweza 1 2 3. 1 2 3. Hii na hii ndio ile. Kuendelea kwa sasa. Sema ukija kwenye hii hapa ya hapa D kuna tofauti. Unakuwa na hesabu 1 2 3. Alafu na hesabu 1 2 3 4. Ili kupata octave yake. Kuna kutani hapa na hapa. 1 2 3. 1 2 3 4. Sasa mimi nalifanya kwenye news tu hapa ya 4 ya D. Alafu kirudi tena hapa unafanya vile vile. Unahesabu 1 2 3 1 2 3 4. Kwa hizi hapa news za kwanza za pili unahesabu tu mara 3. Hii na hii. 1 2 3. 1 2 3 napata noti ile. Sorry. 1 2 3. 1 2 3 noti ile. 1 2 3. 1 2 3. Sasa unapokuja kwenye hapa sasa kuna badilisho, kunaenda 1 2 3 1 2 3 4. Kija tena kwenye hapo 1 2 3 1 2 3 4. Kwa noti za hapa zitakufanya wepesi sana kujua kila noti iliyokuwepo kwenye gitaa na kuzijua majina na kujua jinsi ya kuzishika. Kwa hiyo hapa ndio system ya kwanza, ningependa kwanza nikufundishe uelewe, uipitie uweze kujua. Na kuna zoezi nyingine tena niliweka chini katika video zangu jinsi ya kujua notes zilizokuwepo kwenye gitaa, unaweza kwenda ukaangalia video ile pale. Labda nitaweka chini pale kwenye comment section, unaweza nitaweka link ili uweze kuipitia. Sema ili hapa ndio uweke kichwani uweze kujua kama una gitaa ufuatilie. Somo la pili ndio nitakuwa naendeleza sasa kutokana hapa naenda mbele. Nini maana ya scale, unavyosikia scale? Nini maana ya kodi? Kwa nini watu wanashika kodi? Kodi na maana gani? Kwa nini mtu anashika kodi? Na imetoka wapi? Watu wamefikiria vipi katika lile swala? Kwa hiyo ukishajua mambo yale itakuwa rahisi, hata kama unapiga gitaa utakuwa unaelewa. Hata kama mtu akikwambia swala fanya hivi itakuwa rahisi. Sema kwa sasa hivi kwanza ni pause kidogo ili uweze kupitia swala hili. Na kama kuna kitu hujaelewa vizuri, comment kwa chini kule, nitasoma comment afu nitapitia. Kama utaka kuwa umeomba, sema kwa sasa hivi nahisi umepata ufahamu kidogo. Nakuja na video nyingine kama video 3 au 4 zinapokuja kwa ajili tu ya mambo ya kujua muziki na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ningeomba uzidi kusubscribe kama hujasubscribe, na nashukuru sana kuangalia video hii ili nami nizidi kupata moyo, nizidi kuleta video. Na uzidi kuambia na wengine kuhusu channel hii, nitazidi kuwafundisha sana muziki kuhusu uelewa wa kimuziki zaidi. Asanteni, zidi kusubscribe, zidi kushare. Tutaonana kwa mara nyingine tena.